kiambia wabunge wetu wote wasifitise hiyo mbiru. Kwanza ni kuambia rais, wewe ni wewe, tulikuwa tunalilia sana. Sisi tulikuwa hatukulala tukikiamka asubuhi kukusagua, na tulijua wewe ndiye utatufaidi na ni wewe utatusaidia. Ulisema Mamamboga, wewe ukipita Mamamboga, watu wa bonda bonda wote watafaidika. Saa hii umetuweka sini kabisa, unataka kutumaliza. Na kuuliza rais, ukitumaliza nani utakuja kuambia 2027 akupee kura? Usitumalize. Na kuomba kwa unyenyekevu rais, hiyo mbiu isipitishwe. Hiyo mbiu ikipita, sisi tumemalizika kabisa, sisi tumemalizika kabisa. Unajua rais, hiyo mkate ndio tunakula asubuhi. Hiyo mkate ndio tunapea watoto asubuhi. Hiyo mkate ndio inaweza kugawanywa kwa watoto. Sasa ukipitisha hiyo mkate ipande, sasa sisi tuko wapi? Tumemalisika. Na kuambia rais, tuhurumie bila tulikuhurumia hata wewe tukakusagua. Ukitumaliza ujue ni sisi utakuja kutafuta. Na ukikuja kututafuta hatutakufuata. Lakini nakuambia hivi, tuhurumie, tuhurumie, utuhurumie. Na nyinyi wabunge wetu, tulimusagua muende bunge kutuongelea mambo mazuri. Saa hii nyinyi wabunge munaenda kupitisha hiyo mbiru. Na muambia kwa unyenyekevu, hiyo musikubali kabisa, musikubali hiyo mbiru, kwa maana itatumaliza. Na tukimalisika hata nyinyi mumemalisika. Hii Kenya yetu, tuilinde Kenya yetu, tuisaidie Kenya yetu, ili tupate watu wa kukaa kwa Kenya. Mkitumaliza tukufe, mtaongoza wa nani? Mtaongoza wakina nani? Sisi wa mama saa hii tuko kwa soko, tunatafuta mkate. Na ukikosa mkate utakula nini? Kitu kidogo ndio tunapata, hiyo mkate kidogo. Na nyinyi mnatupandishia mkate, walai afadhali mkate usuke mpaka shilingi 50 ile ilikuwa, ili tuweze kununua. Tusaidieni nyinyi wakubwa wetu, tunamuomba kwa unyenyekevu, tunamuomba kwa unyenyekevu. Mutusaidie na sisi tumsaidie. Tunasaidiana wote. Kama sisi, nyinyi amunge kuwa. Sisi ndio nyinyi. Na nyinyi ndio sisi. Wajumbe wetu, kama unajua tulikupea kura na tukakupea roho safi, saa hii hiyo sauti tunaongea ni ya mwananchi, sababu hata ground tunasikia venye wanasema. Tafadhali usipitisha hiyo financial bill. Usipitisha tafadhali. Usitake Wakenya waanze kusema wanajihurumia kuwa Wakenya, badala ya kusema wanajivunia kuwa Wakenya. Tunamuomba tu, tukimwambia namna hii, rais pia atakuja kwetu kutuomba kura, na pia nyinyi mtakuja kutuomba kura. Tunamwambia msiogope mtu mmoja, hata kama mnasukumwa kivipi, msikubali kupitisha hiyo financial bill. Sababu mimi ile kitu naweza kula haraka hata nikiwa na njaa ni mkate, ndio hiyo nasikia imepanda. Haa, sijui tutakaa maisha gani hii nchi yetu ya Kenya. Sijui kama mnataka tuahame, tuende Uganda ama tuende Tanzania, mimi sielewi. Lakini tunamuomba kwa njia ya kunyenyekea, tukimwambia msipitishe hii bill tafadhali. Kwa majina naitwa Glory Gaki, kutoka Koromone Markets na usanga huko soko ndani. Mimi maombi yangu ni kwa rais wetu President William Ruto. Punda ameshoka, saa hii punda amesoka, asora amesoka. Sisi kila wakati ni kuwekewa mzigo juu, kuwekewa mzigo juu. Saa hii tunasikia mnataka kufitisha finance bill, na hii finance bill tunajua inaenda kufinya mwananchi wa kawaida. Yule asora ulikuwa unasemea Mamamboga, vijana wa bonda bonda, vijana wa wilibaru, saa hii ndiye anaenda kufinywa na finance bill. Sisi ni watu wa kutafuta mkate hapa mazinani, unauza ile kitu uko nayo, unauza kama ni marawa ama mahindi. Hakuna mshahara tunapata, unajitegemea wewe mwenyewe. Alafu unaongezwa msigo juu ule uko nao. Sisi hata watoto saa hii tumeshindwa kusomesha juu ile msigo serikali imetuwekelea juu. Tunaomba sana wabunge wetu, aso wabunge wanajiita wa Mount Kenya, kama ukweli wanatetea Kenya yetu, wasipitishe hii motion ya finance bill. Na hii motion tungeomba rais sana irundishwe kwa mbunge, kwa mwananchi wa kawaida huku mashinani. Tuangalie hiyo mjadala sisi wenyewe,
tuone kama tutapitisha. Sio kundanganywa tutupelekea huko wabunge, wabunge wako na mshahara. Hata wakiwekea hiyo nini itawafinya, sisi ndio tumefinywa.